Ninawasalimu wapenzi watazamaji wa hichi kituo popote mlipo, hamjambo. Karibu ni wapashe yale ambayo yametendeka. Dikteta Samia Suluhu ameweza kuzungumza na kuwaonya Wakenya ambao waliingia Tanzania, kuwasaidia Watanzania kuandamana kumtoa Suluhu mamlakani. Suluhu anazungumza kipindi ambapo anatarajiwa kuapishwa siku ya Jumatatu tarehe 3 Novemba mwaka 2025 baada ya kuweza kuiba kura na kujitangaza kwamba yeye ndiye mshindi kwa kujiwekea kura milioni 31. Naomba ni kusomea taarifa ambazo zimetolewa na Dikteta Samia Suluhu kupitia kwa jeshi la polisi Tanzania. Jinsi ambavyo unaona hapo, Samia ameweza kuogopa by the way. Anasema kwamba waandamanaji hawa kutoka nchini Kenya ambao wameingia Tanzania wanatishia usalama wa Tanzania kwa sababu wanataka kudanganya Watanzania waandamane tena, waandae maandamano makubwa. So taarifa hizo zikasema hivi: Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Jeshi la Polisi Tanzania. Taarifa kwa umma. Jeshi la Polisi Tanzania limepata taarifa za watu ambao sio raia wa Tanzania kuwa wameingia nchini kwa njia zisizo rasmi kwa nia hofu ya kufanya uhalifu ikiwepo vurugu. Watu hao wanajifanya kuwa wanafanya shughuli mbalimbali ikiwepo za bodaboda. Imagine huyu Dikteta Samia Suluhu anataka kusema kwamba Wakenya ambao wameingia Tanzania, kwa sababu sote tunajua kwamba ni Wakenya wamekuwa wakiingia Tanzania. Ni Wakenya wamekuwa wakiingia Tanzania kuandamana, wakisaidia wenzao kuandamana. Sasa anasema kwamba hao watu wamekuwa wakiingia Tanzania wakijifanya kwamba wanaenda kutoa huduma za bodaboda. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Eti kwamba wakiwa na nia ya kuleta vurugu. Si mnajua vurugu ambayo jeshi la polisi linazungumzia ni maandamano. Sasa mimi ninajiuliza hivi. Polisi wameweza kutoa ripoti eti kwamba Wakenya wameenda kuleta vurugu Tanzania, lakini hawajaweza kutoa ripoti kuhusiana na mauaji ambayo yamekuwa yakifanyika Tanzania. Watu wengi zaidi ya 2000 wameuawa Tanzania kipindi hichi cha maandamano. Jeshi la polisi halitaki kuzungumzia kuhusu hilo. Lakini kitu ambacho wanazungumzia ni wale ambao wameingia Tanzania kuenda kusaidia Watanzania kuandamana. Ni aibu sana. Na maneno haya yanazungumzwa kipindi ambapo Samia anataka kujiapisha siku ya Jumatatu tarehe 3 Novemba mwaka 2025. Taarifa hizo zikaendelea kusema, taarifa zinasema watu hao wapo katika mikoa ya Arusha, Dar es Salaam, Mbeya, Mwanza, Songwe na mikoa mingineyo. Sasa Dikteta Samia na jeshi la polisi ambalo liko upande wake wanasema kwamba watu hao ambao wameingia Tanzania wamepanga nyumba upande wa Arusha, Dar es Salaam, Mbeya, Mwanza, Songwe. Unaona, haya maeneo ambayo yameweza kutajwa ni maeneo ambayo yamekuwa yakishuhudia maandamano. Sasa Samia anataka kusema kwamba wale ambao walikuwa wanaandamana Tanzania wakipinga uchaguzi ambao haukukuwa halali, uchaguzi ambao haukukuwa wa haki na huru, anataka kusema kwamba wale ambao walikuwa wanaandamana sio wa Tanzania. Anadai kwamba wale ambao walikuwa wanaandamana ni Wakenya ambao waliingia Tanzania kwa njia ambazo si halali. Si ni Watanzania ambao walikuwa wanaandamana wakitaka reformu ziweze kufanyika? Na haya maeneo ambayo
Samia wameweza kuyataja ni maeneo ambayo yamekuwa yakishuhudia maandamano kama vile Arusha, Mwanza, Dar es Salaam, Mbeya, Songwe na maeneo mengine. Taarifa hizo zikaendelea kusema hivi: wakati jeshi la polisi linaendelea kuwafuatilia ili kuwachukulia hatua kali kwa mujibu wa sheria, mwananchi yeyote ambaye amempangisha au anaishi na raia yeyote wa kigeni asiyefahamika na anafanya shughuli gani na mienendo yake ni ya kutia mashaka, atoe taarifa haraka kwa viongozi wa serikali za mitaa, wakuu wa vituo vya polisi, wakuu wa polisi wilaya, makamanda wa polisi mikoa au wapige simu kupitia kwa nambari ambao waliweza kuitoa. Asipotoa taarifa na watu hao wakakutwa nyumbani kwake au eneo lake la biashara, hatua kali zitachukuliwa dhidi yake. Wacha niweze kuambia watazamaji, unaona hizi taarifa ambazo Samia ameweza kuzitoa sio taarifa za kikweli eti kwamba watu wameingia Tanzania kwenda kusaidia Watanzania kuandamana. Ni kwa nini? Asubuhi ya siku ya Jumapili tarehe 2 Novemba, Watanzania waliweza kunasa vikosi vya jeshi kutoka Uganda ambavyo vililetwa na dikteta Samia Tanzania kumsaidia kuua wananchi ambao walikuwa wanapingana na kura kuandaliwa siku ya Jumatano tarehe 29 Oktoba mwaka 2025. Mnanielewa wapenzi watazamaji? Sasa kipindi ambapo Watanzania walipokamata hawa watu wakaanza kuuliza, je, ilifanyikaje dikteta Samia akaruhusu watu hawa wakaingia Tanzania? Unanielewa? Ilifanyikaje dikteta Samia akaruhusu watu hawa wakaingia Tanzania? Kipindi ambapo Watanzania wamekuwa wakiuliza maswali, mbona Samia aliweza kuwaleta wanajeshi kutoka Uganda kwenda kuwaua wananchi Tanzania ambao walikuwa wanaandamana wakipingana na uchaguzi ambao ulifanyika wiki iliyopita siku ya Jumatano? Sasa taarifa zingine zimeweza kutolewa na serikali ili kufunika zile taarifa ambazo zilitolewa na wananchi kwamba wameona wanajeshi wa Uganda Tanzania. Sasa polisi wameweza kutoa taarifa zingine ambazo makadirio yake, matumaini yake, lengo lake ni kufunika yale maswali ambayo wananchi walikuwa wameuliza. Sasa polisi wanasema kwamba kuna raia ambao wameingia Uganda, kitu ambacho si cha ukweli. Alafu sasa wameweza kuonya wenye nyumba za kukodisha eti kwamba wakipatikana na raia yeyote watakamatwa na yeye. Wakaendelea kusema jeshi la polisi linaendelea kuhakikisha wananchi jeshi la polisi linaendelea kuhakikishia wananchi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama vinaendelea kuhakikisha taifa letu linaendelea kuwa salama na lenye amani. Imetolewa na msemaji wa polisi wa jeshi la polisi makao makuu ya polisi Dodoma, Tanzania. Unasikia? Sasa polisi hapa wanatudanganya kwamba eti kwamba wanaendelea kushirikiana kuhakikisha kwamba kuna usalama wa kutosha Tanzania. Usalama gani wa kutosha Tanzania? Polisi hao wanatuambia eti kwamba watahakikisha kipindi ambapo wananchi wamekuwa wakiuawa kinyama Tanzania, lakini hawa polisi hawajaweza kusaidia. Ni kitu gani hicho wanatuambia sasa eti kwamba watasaidia kuleta amani Tanzania? Amani gani hiyo wataleta kipindi ambapo wamekuwa wakikimya wananchi wa Tanzania wakiuawa na majeshi kutoka Uganda? Mimi kama mchambuzi wa siasa na mimi kama mwanahabari ninaweza nikakueleza kinagaubaga kwamba taarifa hizi ambazo ziliweza kutolewa na jeshi la polisi Tanzania zilikuwa na lengo la kufunika maswali ambayo wananchi waliweza kuibua. Ni kwa nini Samia alienda kuleta wanajeshi kutoka Uganda ili waweze kuwaua wananchi
ili waweza kuwapiga wananchi risasi ambao walikuwa wanaandamana kupinga ushindi wake, kupinga uchaguzi kuandaliwa Tanzania. Ni hayo tu ambayo nimeweza kuandalia, kila kitu nimeweza kuwaambia. Sasa imebaki kwako wewe mtazamaji wangu uweze kupiga subscription ili ujiweke tayari kipindi ambapo tutakuwa tunaachia taarifa zingine unazipata kwa haraka.